إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه على سيد المرسلين وإمام النبيين وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اليوم نفرح تينا كشركيانا ندوغ زيتو katika إذا ya Abudi kwa njia ya TV, na tushirikiana mara zote kwa njia FM kama kusaidiana katika mwezi wa Ramadhani katika safari yetu kutembelea Morogoro. Baada ya kufanya madarasa misikiti mbalimbali, tupita na hapa kuwasalimia wenzangu tufuatana nao, wamependa tuendelee na kumi la mwisho la Ramadhani, sababu hilo kumi la mwisho limeshagawanyika kufika nusu. Ni karibu tena Ramadhani tutaiaga, au Ramadhani itatuaga sisi. Mwenye kusema tutaiaga ni kuona dhamana mwakani utakuweko, lakini itatuaga sisi hiyo Ramadhani. Itakuja itakuta wengine hawapo, wengine wapo, wengine wameifunga, wengine hawakuifunga. Ramadhani kama tunavyojua imegawanyika makumi matatu. Kumi la kwanza linaitwa kumi la rahma. Mwenyezi Mungu anamrahamu anayetaka katika kumi lile, na hasara kubwa ni mtu apitwa na kumi la rahma asirahamiwe. Kumi la pili linaitwa kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu asikujalie mpaka ukasamehewa ikamalizika. Kumi la tatu ndio linaitwa itqu minan nar, kuachwa shingo huri na moto, maana ikikufunguliwa usiingie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila siku una watu 600 naacha na moto. Inna lillahi ta'ala 600,000 atiqi minan nar wa dhalika kulla layla. Mwenyezi Mungu na watu 600 naacha na moto kila usiku wa Ramadhani. Na ikifika siku ya mwisho wanajumlishwa tena. 6 mara 30 na 6 mara 30, maana yake 6 mara 60 kila mwaka wanaachwa huri. Hao bila sababu,
na walio sababu ni wengi zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima man adraka ramadhana falam yughfar lahu, amedhalilika, ameramba mchanga mtu ambaye kwamba ameikuta Ramadhani asamehewe. Maneno laki sita mara sitini kila mwaka, na wewe umri yako miaka sitini, hebu ifanye hesabu kubwa sana, mara sita mara sitini mara sitini, usipate hata moja wewe, ni kwa Mungu hakutaki. Na Ramadhani ikiingia mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikaza kitambi chake. Kukaza kitambi maana yake alikijifunga nafsi yake, kafunga moyo wake, akaingia ndani ya ibada moja kwa moja. Na mara nyingi alikikaa itikafu kuanzia mwanzo wa kumi la mwisho mpaka kuingia siku ya Idi. Na mara nyingi alikuwa hali kabisa, alikiendelea somo yake moja kwa moja. Maswahaba walikipenda sana kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwida wakamuiga na wao wakawa hawali. Mtume kama mbona hamuli, basi iyakum walwisal, na wakataza kuungisha saumu. Siku ya pili kuonekana maswahaba vile vile wameungisha, akaambia mbona mmeakataza? Akaambia innaka tuwasi, tutakuwa na wewe unafanya. Akaambia ayukum mithli, hoyo kama mimi ni nani? Simjui mtu kama mimi. Inni abitu yutimuni rabbi wa yaskini, mimi naweza kupitiwa na siku Mwenyezi Mungu kanilisha chakula kingine na akaninywesha. Nyi hamuna daraja hiyo. Na akasema ana lastu mithlakum, mimi si kama nyinyi. Na hii ni ibara wazi, wale waliokuambia Mtume ni kama sisi, mwenyewe katika Sahih Bukhari na Muslim anasema mimi si kama nyinyi. Wa ayyukum mithli, hoyo kama mimi ni nani? Ana lastu ka hayatikum, mimi sikufanana na nyinyi kabisa. Kisha mwezi kaandama, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, bahati yenu mwezi umeandama. Nikitaka niwatie adabu zaidi, niendelee zaidi. Niangalie kisha mtakoma wapi? Na masahaba alifanya ni mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumi la mwisho ni kumi ambalo kwamba la ghanima. Matatizo ni yetu sisi. Tukianza Ramadhani, tuanza kwa bidii kubwa sana. Kila Ramadhani kipevuka na msikiti hupungua. Mpaka wewe una haja kuangalia kalenda wewe, kaangalia msikiti. Ukiona umejazana jua Ramadhani iko mwanzo. Ukiona msikiti umepaya, umemalizika watu, basi jua Ramadhani ni kuheri yaanza. Yataka kinyume. Mwanzo uende pole pole, uongeze speed. Kila mwisho uwe na speed zaidi. Kuna kitu kinatarajiwa katika kumi la mwisho kinaitwa Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri? Nani alikujuza Lailatul Qadri kitu gani? Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Lailatul Qadri ni bora kufanya ibada kuliko kufanya ibada ya miezi alfu. Miezi alfu miaka 83 na miezi. Leo mmoja akafanya ibada miaka 83 na miezi. Na mmoja akafanya ibada Lailatul Qadri akapata taufiki, huyu ni bora zaidi kuliko yule. Lailatul Qadri ni usiku mzima. Unaanzia magharibi mpaka alfajiri. Sio kama itakidi watu kwa ni nyota utaiona. Ukitoiona bahati yako ni mbaya. Ile zionekanazo ni anwar, malaika wanaoteremka, hali inobadilika, basi wale wanakuwa wengi sana. Wewe utafikiria hadi ni nyota. Na watu wanaona kwa njia ya karama, kama alivyotaja Imamu Nawawi, kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah, ya kwa watu wanaona tena ndoto za watu wema zimeenea. Na ukiona mambo kama yale, uombalo utapata, utakalo utalipata. Na inakuwa ni usiku mmoja tu katika masiku ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimjia atuambie ni usiku gani uwe mmoja tu. Lakini kwa tabia zetu za kibinadamu akatoka akaona masahaba wawili wagombana. Au kwa mujibu wa hadithi yasema kana yatalahayani, walikuwa kipapurana, kila mmoja kimtoa nguvu wenzake, wakiambiana maneno. Mtume kamba nimetoka niwaambie Lailatul Qadr, lakini kwa hali yenu hiyo nyi mtagombana mpaka siku moja ile mtajazana msikiti, ikimalizika hamupiti tena kabisa, kwa sababu Lailatul Qadr imeondolewa kujulikana siku yake. Faltamisuha fil ashr al-akhir, itafuteni Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, tangu mwanzo mpaka mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika alama za Lailatul Qadr.
Alama ya kwanza usiku wake hauwi na baridi, hauwi na joto, hauwi na upepo, utaona umetulia. Alama ya pili, karibu alfajiri inanyesha mvua ya marasha, si mvua kubwa, kama mvua kidogo na mwenye. Alama ya tatu, jua linatoka na masikitiko siku ile, tunaona kama jua nyonge. Alama ya nne, maji ya bahari yanakuwa kidogo tamu kuliko siku zote. Hizo ziko alama na nyingi ambazo kwamba zimetajwa na Al-Hafidh bin Hajar Asqalani na ulamaa wamezieleza. Na Lailatul Qadri tena siku yake ntalika, hauna tabu, hauna kitu chochote cha matatizo, utaona nzuri. Kisha baada yake Lailatul Qadri inapita dunia mzima, lakini wanaoona ni watu wema peke yao. Wale wabaya hawana Lailatul Qadri. Waman yakum Lailatul Qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Ukafanya ibada ya tulqadri, madhambi yako yote yataondoka, huna dhambi tena wewe, lilotangulia na litakalokuja baada yake. Na ni usiku ambao kwamba watu watakafunge masombo. Kufunga masombo ni kujipotolea. Utarajiwa zaidi ni hili kumi la mwisho. Imam Shafi alikupendelea 23, wengine alikupendelea 25, Imam Ahmad alikupendelea 27, na wote ni kiasi, au tuweza kunena na wote labda wamejaliwa kuiona Lailatul Qadri siku kama hiyo, sababu wote wamestahiki kuiona Lailatul Qadri. Sayyidina Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha aqulu idha alimtu Lailatul Qadri, niseme nini kijua Lailatul Qadri? Akamwambia quli Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dua kama hii na dua nyuma yake ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, hizi zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah zimepokea kwa hadithi ya Salman al-Farisi, ambao kwamba inaujulikana, iliyopokea na Ibn Khuzaima katika sahihi yake, aliyotaja al-Hafidh al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhibi. Baada ya maneno mengi ambayo fastakthiru fi min arba'i khisal, Ramadhani mambo mane fanyani wingi sana, khaslatani turduna bihima rabbakum, mambo mawili mola wenu tafurahika, wa khaslatani la ghina lakum anhuma, na mambo mawili hamuna budi nayo. Yapi mawili? Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, Mwenyezi Mungu furahi sana, ambo hamuna budi nayo ni ile asaluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, na mkiwa ni wengi mtasema nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hapa tupelelezeni kwanza, tufanyeni wingi. Kufanya wingi ni kwa hayana wakati. Ukitaka kufanya nyumbani fanya, ukitaka kufanya garini fanya, ukitaka kufanya katika kazi yako fanya kwa wingi. Ulamai wetu kwa busara zao walipoona watu ni wavivu mambo ya kheri, wakaweka kila baada ya swala ili watu wakumbuke. Na baada ya swala haikatazi, hakuna jambo lolote ambalo limridhia leo Mwenyezi Mungu ukileta baada ya swala kwa Mungu atakasirika lolote. Na hili tuombe tufanye wingi. Baada ya swala si wingi, bali hata kabla ya swala, kama misikiti mingine ufanya kabla ya swala kwa dakika 5 huleta, na baada ya swala wakaleta, na wakati darasa wakaleta, kwa sababu ile istakthiru haikuambia wakati gani, wakati gani msilete, wala hakuna wakati wa karaha kuleta dua hii. Ule kuambia msileteni dua au masikitiko wengine, kwa tumia lugha mbaya, kwa msikitini kumejaa kelele za dua. Si kelele, dua yatakikana iletwe. Kama lakini bwana, kuleta dua msikitini kwa kelele haifai, yataka udhu rabbaka fi nafsika, udhu rabbaka fi nafsika, wewe mtaje peke yako. Maskini hawaelewi. Katika sharia kuna mambo hivi, kuna dhikri saa yote na dua hiyo saa yote utaje peke yako, mchana barabarani, sio pige makelele barabarani wazunguka. Lakini kina kuna wakati maalumu watu shirikiana katika dua. Kushirikiana ni wakati mdogo katika nyakati nyingi. Mwenyezi Mungu atakataje kwa wingi, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira. Dhikran kathira ni wakati wote, lakini kuna wakati tushirikiana. Na hii imekubaliwa na ulamae. Hadithi ya sahihaini ya kuwa masahaba kusema, ma kuna narifu kitha salatu rasulam illa birafahimu sota bidua, tulikuwa tujui sutale malizika mpaka tusikia menyanyua soti kwa dua au bidhikri au bitakbiri, ziko riwa mbali mbali. Wakinyanyua soti kwa dhikri ndo Ibn Abbas kwa tulikijua kwa sala imekwisha. Ni maana walikitoa sauti mpaka watu wa nyumbani wakasikia, hata kama nyumba karibu. Sasa Ibn Hajar Asqalani al-Hafidh alisema, wa fihi mashru'iyatul jahri bidhikri,
katika hadithi hii pana usharia wa kutoa sauti kwa dhikri, ni usharia. Ibn Bazi, Sheikh wa Saudia, Sheikh wa Wahabia, alisema la fihi sunniyatul jahli, pana usunna ya kujihirisha. Alipoulizwa baadaye katika fatawa zake, mbona umesema hivi, kama naam, ukijihirisha dhikri kuna faida mbili: humkumbusha aliosahau, humfundisha sojua, kwa sababu kuleta dhikri kwa msikitini ikiwa ni kwa adabu na kwa heshima zaweza kuendelea. Sababu alisifia masahaba wakaambia lahum dawiyun kadawi nahi, wavuma kama kuvuma nyoki, ni maana likileta dhikri. Basi dua hii tulete sana, Allahumma inaka astaghfiruka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfirullah. Kisha na hii aliambia Sayyidina Aisha ilete, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna, tuilete pia. Na zile ya tawab, manake ni mwezi wa toba. Hakuna mwezi ambao kwamba unakubaliwa toba kwa haraka kama mwezi wa Ramadhani. Sasa ikiwa kitu cha kubaliwa ni kama kuambia Mungu na mimi nikubalia toba, pana ubaya gani? Nisamehe makosa yangu, wazee wangu wasamehe, ni kutaka na wewe upate kilogawa kwa watu wema.